Naitwa Gaspar Leo kutoka Veta Arusha. Ubunifu nilionao ni mashine inayojulikana kama multifunction welding machine. Mashine yenye uwezo wa kufanya kazi nne za aina tofauti tofauti. Hii mashine ina uwezo wa kuunga vyuma vya kawaida, pili ina uwezo wa kuunga vyuma vya aluminium, tatu ina uwezo wa kuchaji betri za magari, lakini nne mashine hii pia inaweza kufanya uungaji wa vyuma vyepesi yani spot welding. Changamoto zilizoko katika jamii zilizonipelekea kubuni na kutengeneza mashine hii ni kutokana na ongezeko la matumizi ya aluminium katika viwanda vyetu, na hivyo kupelekea mafundi wengi na viwanda vingi kuhitaji mashine zenye uwezo wa kufanya kazi ya kuunganisha aluminium, lakini pia kuhitaji mashine moja ambayo inaweza kufanya kazi zaidi ya moja, na pia uhitaji wa mashine hizi kwa ajili ya vijana kuweza kujiajiri ndio umenipelekea kuweza kufanya huu ubunifu ambao nimewasilisha. Nipende kabisa kushukuru serikali kwa kuorganize mashindano haya, lakini pia kwa kupata nafasi ya kuchaguliwa kuwa mshindi. Ombi langu kwa serikali kwanza ni kuomba kupitia COSTECH kuweza kuendeleza ubunifu huu ili kuweza kubiashararisha, kuingiza sokoni na uweze kusaidia kuleta ajira kwa vijana, kupunguza umaskini na kukuza uchumi wa taifa. Ninaamini kwamba tutapata msaada stahiki ili tuweze kuzalisha mashine hizi kwa wingi na kusaidia kuongeza ajira katika nchi yetu.